to renew ishamba 202 through a lawyer and through the owner who sold the land to us. We have all the documents. 204, we took a loan through KCB. We charged the title 700,000 and we got the money. Na tukaripa loan tukamaliza, ikari wakaturudishia title. Na tunashindwa, watu walianza kuja hapa December. Next, tuliona Goons walikuja hapa tarehe saba, tulikuwa kazini. Tukapigia simu na watchman, tukaambia kuna watu wamekuja wengi sana, walikuwa about 40. Tulikuja hapa, tukakuta kweli watu wako hapa. Naye mzee akaenda Maruroi akachukua polisi wawili, wakaja na polisi. Na polisi kweli wakaona, Goons wako hapa, wenye wale wanasema shamba ni yao wako hapa. Wakashikwa, wakapelekwa Maruroi. Tukaandika statement, tukaacha ameshikwa 11 na amechukuliwa vidole. Tukaambia the following day twende Makadara, watapelekwa kotini Makadara. Oni jioni usiku tukapigiwa simu, tukaambiwa msiende Makadara, watu wamewachiliwa. Si tukauliza wamewachiliwaje, na amekuja ameharibu boma yetu. Tukaenda DCIO Kiabu Road because we have reported. Wakatuambia turudi Kasarani, twende tuulize kwa nini watu wamewachiliwa. Kufika Kasarani tulikuta wale watu wanaiba shamba wako hapo, na sisi tulikuwa hapo. Tulipelekwa kwa boardroom, kulikuwa na polisi 15. Si tulikuwa wanne, mimi na watoto wangu watatu na mzee, watoto wawili na mzee na mimi. Tukaongea sisi, tukasema hata tukuji maneno ya shamba, tumekuja maneno ya kujua kwa nini watu waliwachiliwa jana na wameharibu boma yetu. Tulitukana huko, tukaitwa wezi, sisi ndio tumeiba shamba, hatuna makaratasi. Wakasema bona treti taito Kasarani. Mimi nikamwambia tutapeleka taito Kasarani. Tukiwa hapo ndio DCIO Kasarani, akaambia the other party, sasa ameenda DCIO Kiambu, amepeleka dokumenti zao huko. Nyinyi na nyinyi chukua ni zenyu mpeleke huko, ndio waangalie ni nani wako na makosa wa kupeleka documents. Oni leo kuja na polisi wa Kasarani wakiwa na mabati mingi sana za kujenga nyumba na poles, na Goons walikuwa karibu 40. Sasa sisi tunauliza, kwani hakuna sheria Kenya hii? Hakuna sheria, na tunasikia wakisema ni wazazi wao, which we don't know whether it's truth or false. Si tulinunua shamba kwa babao, lakini babao alikufa 204. Shamba tulinunua 202, mzee alikufa 204, ndio anasema hao, lakini si hatujui kweli. Kwa hivyo mnahofia maisha yenu? Iko tuko hatarini juu hao Goons walikuwa wameleta, wanachukua picha mpaka mtoto wangu. Sijui tuko hatarini, mnapigana nao. Nataka nisikize story from the both parties. Sasa ndio hata hakutaka si tuongee, anataka tu wenye shamba ndio anaongea. Si tunaitwa wezi, hatuleti documents. Si tukaambia koti ndio tutapeleka documents, hatuwezi peleka koti nini, hatuwezi peleka documents huko. Documents zote zilikuwa clean. Tulienda bodi huko kwenye tulinua shamba hii kwa Thome Farmers. Si ati mzee akiwa hapo na nini, ni kitu tutajulikana tukienda kotini. Hata mwenye ako na hiyo green card yeye ndiye atakuja kutestify. Nimesangaa sana leo kuona watu wengi kama makunja kwa hii plot mahali mimi nafanyia kazi. Sasa waliruka kwa fence, wakaruka wakiwa wengi, kuwa na masuru zingine panga, wakiwa na mavijiko na wakafunja makufuri yote. Halafu wakatuingilia mpaka huku ndani, wakasema hii shamba ni yao, wakaanza kusafia mpaka mahali tuko hapa sasa. Sasa nikasindwa, mwenye huku ni nani huyu ama ni yule? Sasa nikawaambia mimi, sasa hapa mwezi pimia hapa mkiwa safi, hakuna documents zote mko nazo hapa mmetuonyesha. Sasa yule wa huku yule mkubwa naye akatuingilia, kaingilia kati yangu, tukaanza kwa semester sasa. Sasa nikasindwa sasa, walikunja na funjo gani hao watu? Walikunja funjo mingi sana, juu sisi hata sikuelewa.
vile walikuwa na nia ya kufanya. Njuu kama polisi yao walikuwa wangetana mbaya, mbaya sana njuu. Sisi tungeumiswa sana hapa. Na watu ndio walikuwa mengi ni kuhustiso. Naitwa Malcolm. Na ndugu wangu hapa anaitwa Eric. Tuko area Thome. Wakati wa mchana tulipigiwa simu tukaambiwa kuna watu wamekuja. Wanasema shamba ni yao. We've had that incident for the last walianza kuja this year. Early this year, actually December last year. Wanasema mali ni yao kila kitu. Tukawaelezea hamna neno, kama kitu ni yenu tupatane kotini. We reported the matter Kasarani. Tumereport Kiambu Road kwa DCI na everything is in order. They came last week. Yeah, they came last week. Wakakuja wakavunja vunja. Walikuja bila document. Bila document yote. Tukawambia na neno, tukaenda tukareport the matter. Tukareport the matter to Maroroi Police Station. Then, tunashindwa, wakashikwa and wakachukuliwa fingerprint. Kila kitu na hakupelekwa kotini, wakachiliwa same day. Today they have come back again with goons and accompanied by a police officer from Kasarani. Wamekuja wanasema wanakuja kupima shamba na surveyor. Tukaambia no, do you have any court order? Invade property ya mtu ukuje na surveyor na magoons. Wamekuja na mabati, wamekuja na vikingi ya ku fence na walikuwa na mapanga na kila kitu. Nimepigana nao sana because walikuwa wana approach mpaka kwa nyumba ya my parents house. I had to protect it because police mwenyewe anasimamia goons. The policeman himself anasimamia hao goons. Namuuliza wewe uko na court order? Directed to the Minister of Security Mr. Kindiki and Director of DCI. Nataka tu mtuambie Mr. Kindiki na Director of DCI, ni vipi polisi anakuja na goons nyumbani kwetu anakuja kuvunja? Polisi amesimamia watu amesimamia watu wako na mapanga, wako na nini, and he's just there and amekuja na post, amekuja kufence. I just want the Mr. Kindiki, please, this officer is from Kasarani, please follow that issue urgently. Ni muhimu sana because there is no we are not safe. My parents are not safe. We don't know who came here. We don't know. We don't know who came. I don't know whether they are going to come at night. If a police officer who is supposed to protect us is then who is coming with goons, I don't understand. We don't understand how it goes. Here for the last close to 30 years. Na mambo ya this tussle of land walianza last year, sometimes in December. We were called by the DCI Kasarani, wakatuambia tupeleke documents. Tukaambia hapana, sisi tunapeleka documents za nini? Tukaambia if there's any issue, let's meet in court. Kama kuna mtu anasema hii shamba ni yao, tupatane kotini. So, ever since they've been harassing us, wanakuja wanavunja magate, wamevunja makufuli zote, kila kitu. We have the title deed, we have the sale agreement, we have everything. And everything is pure and clean. The title deed is under my parents, my dad and my mom. Actually, to be honest, we don't know them because they just appeared. But this is just another case of land fraud. Yeah, they just appeared. We don't know them. Because they don't have any other documentation. Yeah. The documentations that my parents have, there's a history of how the land was bought. There's the title, there's the sale agreement, there's a whole history since 2002. It's been almost 25 years. But now there's a party that has come since December claiming that this is their land. So we are just wondering, 25 years, where have they been? Where are the documentation? Ataki kutuonesha any documentation. And then they just want to come and forcefully acquire the land. Wanakuja na mabati, wanakuja na goons na panga. Juzi walibomoa hapa, wazazi wangu wakiwa ndani. Which is very sad. We grew up here. Now mtu kuambia kuamka hapa unakuta unaona watu na panga. And then tunapeleka Kasarani kesi huko watusikizi. Instead huko kwanza wanatuita wezi. And we are the ones with the documents. We've insisted you pande ingine watuoneshe documents, they don't want. Wameitwa upande ya Kiambu Road, DCI Kiambu Road, hawaonekani. It's been 2 weeks they have been summoned. They have not brought any documents. But instead, they choose to come with the DCI police officers, wasimame hapa wajenge. They don't want to follow, yani sheria vile inafaa. They break. Wanaruka gate, wanaingia ndani, then they break the padlocks. Forcefully. Wamevunja gate mbili. And this is the second time.
And the last time we reported, kila mtu aliambiwa hakuna kuja kwa hii plot. So we were wondering, hakuna court order, hakuna police law inasikizwa. So how are we safe? Even with the status quo being in place, we are not understanding how it's been broken. Because the same police officers who gave us the status quo and told us not to come or do anything on this land are the same officers who are standing with the goons. Actually, they came with the goons. So we are wondering, how is this working? Alafu wanasimama hapa goons wanabomoa kiwa mesimama. The same DCI that said, na kesi iko Kiambu Road, wameitishwa documents, they don't want to bring the documents. They have not showed up for the last 3 weeks, wameshindwa kiitishwa. So we are wondering, how come? Nilikuwa nataka, if someone can investigate hii pande ya Kasarani DCI, because they are not, clearly they are not following orders. We want to know how comes our fati sheria, how comes when there's a status quo, they are not obeying it. How comes the same people from Kasarani are conspiring with the goons to come to this land and fence? And they are even wanasimama hapo waone hata haya. Yani, tukiuliza makaratasi yote, we just want them to investigate. Wani atueleze, kwa nini sheria ifuatwe vile inafaa? Kwa nini ile upande ingine wajaleta documents zao, tupime, tuone ya nani ndio ya ukweli, ya nani ya uongo. Because that's where open. Hei, ingine, akataa kuona hii. Obini mbili. Kasa, Maroroi pia. Nani okay, sasa umekuja under what grounds? Wewe umekuja under what grounds? Statement ameitishwa na nani? Wewe umekuja okay. Sasa juu umekuja hapo umekuja. Unasemaje mami? Mbona ukupeleka documents? Si tuliambia tusiguze. Saba si yangu. Sasa anapeleka documents wapi? Pale. Unaweza pelekea nani? Eh? Unaingia kwa property ya mtu. Uko na kigani kuja kupima? Mzuri. Njua wasikali kwa hawa walikunja wapili ndi walisaindia sana. Wambere hakuwa, hawa mesimamia hawa watu. Wapili hawa wapili ndi walikunja sana usalama. Njua sisi tunge umiswa sana hapa. Hawa watu, walikuwa na mapanga. Tukuwa na sila sisi wawosio yote.